sababu kwa nini uhusishe kwenye tukio kama hilo. Mm-hmm. Na unajua mm-hmm. sisi tumetoka kwenye harusi juzi juzi tu. Mm-hmm. Kwa hiyo mtu watu wengi walitaka kuamini hilo kwa sababu ina relate kidogo na harusi yetu. Maana yake harusi imetokea karibia mm-hmm. na hilo jambo la yule bibi anajitambulisha kama yeye bibi harusi, unaona? Mm-hmm. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu walipanic kidogo. Mm-hmm. Lakini nataka kuhakikishia kabisa sisi harusi yetu iko peace sana. Naendelea vizuri. Nakumbuka mmepanda boti moja mkoa wa Vasco Dunia. Leo na Eliudi kwanza alianza kutupa posti picha yeye na mke wake utafikia ndo kataka kuwa Eliudi bado wewe unafurugu. Eliudi sio unajua mnyasa alikuwa. Afu ndipo yupo za wanyasa sasa unajua zile. Lakini kubwa lingine hii frame nataka kuongelea hapo ni kuwa unajua hii mitandao imekuja kwa nia njema sana. Na nimeona hivi karibuni nguvu kubwa inatumika kuharibu watu aidha majina yao, sifa zao au matukio ambayo wamekuwa wakifanya. Na hivi karibuni uliona mkuu wa mkoa alitumia nguvu kubwa kuweza kurekebisha jambo ambalo kwa kweli ni yani ukiangalia ni la kipuzi sana. Mtu mheshimiwa anaongea kitu cha maana sana lakini mtu ana translate kwenye mitandao kiasi cha kwamba inaleta shida kwenye jamii. Kwa hiyo nikajifikiria sehemu hiyo kwamba kama mimi mtu ambaye niko kwenye media, maana yake mimi na ni editor na naona jinsi hizi software haya unavyoweza kubadilisha kitu. Unaona, kwa mfano kuna kitu kinaitwa lip sync. Naweza nikatumia maneno yako kubadilisha statement fulani. Kwa hiyo nikaona hapana, inabidi wahusika hasa kwenye wizara na taasisi ambazo zinahusika na mawasiliano ziende faa sasa, ziende mbele zaidi kwa sababu kama mkuu wa mkoa anaweza mtu akamtranslate anapojua yeye kwenye mitandao. Nafikiri ipo haja ya kwenda mbele zaidi ili kuadhibiti watu ambao wanatumia mitandao kwa njia tofauti. Wapo wakulima wanataka information za mazao, wanataka kujua biashara tofauti tofauti. Nafikiri Watanzania wangekuwa wanatumia hizi fursa kuliko kutumia hizi fursa. Maana yake jana nimeshangaa sana kwa muda mchache sana, yani kama sekunde 30 hivi nimepokea message zaidi ya 200 na kwenye mitandao nimeona yani dialogue zile zinavyoendelea karibia mitandao zaidi ya 15 dialogue tofauti tofauti kuhusu hiyo mada. Kwa hiyo nikaona hapana, kuna haja ya zaidi ya kuelimisha watu matumizi sahihi ya hii mitandao hasa kwenye shughuli ambazo wanaweza kwa sababu sasa hivi tunakimbizana na hapa kazi tu. Unaona, Watanzania wangetumia huo muda kufanya kazi, nafikiri kuna changes fulani zingetokea kuliko kukaa kwenye mtandao 24/7. Ukiangalia maofisi mengi sana watu sio watendaji kazi, wanakuwa muda mwingi wanatumia kwenye mitandao. Unaona, kwa sababu unaangalia kama ile saa ile ilikuwa saa 9 lakini unaona jinsi gani watu wanaweza kujibu haraka na kuendelea. Kwa hiyo unaona kuna tatizo kidogo kwenye matumizi ya mitandao. Tatizo liko kwenye matumizi ya mitandao. Naamini kabisa wewe umeguswa na wengine hawajui hata madhara ya. Naamini wengi huwa hawajui madhara ya makubwa yanayotokea mtu moja kwa moja. Tutakuja kuweza kuelezea ulabo ukatoa picha ya jinsi ilivyopokelewa na familia ya kwako na familia ya mke wako pia. Lakini pia tutazungumza na Eliudi ambaye yeye anafahamika kwamba alikuwa ni best man wako pamoja na mke wake, nao walilichukuliaje ili mtu angalau apate picha aone kwamba hivi vitu si vya Ewa na mastori ya town, bali tutendelea kuzungumza na ndugu yangu Kaisari. Unajua Kaisari mwenyewe yule ambaye ameandikwa kwenye maandiko, kuna watu ambao wa karibu kabisa kwake walikuwa wanamchoma visu ya hata yule mwisho kabisa, hata wewe ayusa hata wewe kwako wewe imechukuliwaje? Labda mtu ambaye kwa wale wakiwapa salamu wale ambao wanafanya mzaha na mitandao na hawajui madhara, familia yako ilipokeaje? Maana kuna wewe mwenyewe, mke wako na familia yake na marafiki wengine ambao karibu, wamepokea namna gani ambavyo ukimwambia mtu aelewe kwamba si jambo la mzaha hili? Ni kweli kabisa. Unajua Ephraim, kwa mfano kwetu sisi ni watu wa dini sana. Ni watu ambao waacha Mungu. Unajua ile familia zile za Kikatholiki waacha Mungu wale kabisa. Kwa hiyo moja ya mtu ambaye alishtuka sana ni sister wangu. Ana yuko Morogoro kule Bigwa. Yeye ni sister kabisa wa Katoliki. Kwa hiyo alishtuka sana kuona zile habari na zilimfanya mpaka akahangaika kunitafuta nipataje kwa sababu wakati huo simu nilizima. Kwa hiyo mpaka akatumia simu ya rafiki yangu mwingine kumwambia nenda kaongee naye kwa sababu akajua labda nitakuwa nimepanic au ni kwa kweli unashtuka, unashtuka vibaya sana kwa sababu taarifa ambazo unapewa kwa wakati huo ukujiandaa tofauti na vitu ambavyo umejiandaa. Unajua zile taarifa zinakujia kwa ghafla kwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kizuri ambacho mimi nilikuwa na nimekitumia ni busara ile ya kawaida kabisa. Na mke wangu naye alitumia busara kwa sababu sio mara ya kwanza kukutana na hiki kitu. Nikawaza binti ambaye
hajawahi kukutana vitu kama hivi alafu anaambiwa ni athari kubwa sana kwa jamii, kwanza kisaikolojia. Unaona, kwa hiyo kuna aina mbili za hizi mambo haya ya kisaikolojia na kiakili na kimwili. Kuna watu wanaathirika kimwili na kuna watu wanaathirika kiakili. Kwa hiyo utaona kwamba kwa jinsi hii mtu anaweza kushtuka akaathirika kiakili. Unaona, na kwa kweli ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana, na watu wengi waliopiga simu walionyesha kushtushwa sana. Lakini kilichowapa moyo zaidi na kilichowafanya kwamba kugundua huyu sie yule Kaisari tunayemjua ni ile sauti pale nyuma. Lakini kwa kweli ni athari kubwa sana ukiangalia kwa muda mfupi, lakini nikawaza mtu wa kawaida kabisa ambaye ajui chochote kwenye mambo ya kujikontrol yeye mwenyewe, labda ile self control ya kwake mwenyewe, anaweza kufanya jambo la ajabu sana ambalo jamii ikashangaa. Unaona, kuna watu unishaona kuwahi kuona story mtu amejiua kwa sababu ya kuona picha kama hizo. Unaona, ambazo hazikuwa zake. Unaona, ni picha ambazo zimetungwa na mitandao, zimetengenezwa na software. Unaona, kwa hiyo alivyoona akashtuka, babake akashtuka. Unaona, kwa hiyo babake alifariki. Vitu kama hivyo yani vinaleta athari kubwa sana ambayo kwa kweli hawa wahusika wenyewe wakati huo wanakuwa wanaona ni kitu cha mzaa sana. Labda nisongele sana, lakini hata best man wangu bwana Eliud Pemba alishtuka vibaya sana. Nilikuwa napata nafasi ya kuongea naye jana, alikuwa kavya anataka kunililia kwenye simu. Eliud, ulichukuliaje? Ndio umesimamia mwenyewe. Shemeji yako na mfamso gezi tu ivute kwako hivi. Namna gani ambavyo ulipokea na imeleta maumivu gani katika familia kwa sababu ya kwako ambao mlipata nafasi ya kusimamia ndoa hii? Kwa kweli ilinistua sana. Wajua wako mkubwa kabisa ndio firstborn. Kuzaliwa na kupigia simu kwa dadi. You see that? Ndio. Hebu angalia kwenye nani mtandao, kuna kitu moja mpaka kuendelea. And go in there, take a look. Unajua that shock ambayo kwa I was very shocked. Actually, I had to call them. There's a 1-2-3. Mimi nimesha nishaika kwenye mtandao kwamba bwana sio kweli. Hata kabla sijawaambia wao, nikamwambia mimi tayari nimeshaika. Nataka kwamba hii sio kweli na sio sahihi. Na aliyefanya kitu hichi kwa kweli anawakosea sana bwana na bibi Mkude. Na kuna haja kubwa sana ya hawa watu kuchukuliwa hatua kali sana kwa sababu just think about let's say nani mama yako au dada yako au mtoto wako ndio amefanyiwa vitu kama hivi, utaichukulia